Kwema. Bwana mchaka mchaka kukaribia pambano kubwa kabisa la kisasi unazidi kukaribia, maandalizi yako? Ah, cha kwanza kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Napenda kushukuru wadau wangu, washabiki kama kocha wangu Ayu Masa Kinyogori, mpaka sasa tupo kambini tunamalizia mazoezi ya mwisho mwisho. Yeah. Nikumwomba Mungu tufike salama tarehe 25 zabaki 15 days. Tunaelekea kwenye mechi. Ratiba ikoje na tuwalini Arusha na mambo mengine? Nitawaambia lini natua. Nadhani by tarehe 20 nitakuwa tayari nishatua Arusha. Sawa. Kwenye mapambano kama hivi kunakuwa kuna kahofu kwa kuelekea pambano. Wewe unako? Hofu ya nini? Sio kazi yangu ile. Sijasoma shule, nimekimbia shule kusoma. Hata nikaje hofu. Sina hofu. Yaani kwanza natamani hapa pambano leo leo. Au kesho nipumzike kwa sababu siwezi kuwa na hofu na event au boxing. Nitakuwa na hofu labda nikiona endesha gari, nitakuwa na hofu labda ikinani, lakini siwezi kuwa na hofu na event. Hapana, kwa sababu nimejipanga, niko sawa kuanzia kocha wangu kama captain wangu hapa Ibrahim Clas, tuko sawa, tumejipanga ya tarehe 26 tarehe 25 kule Arusha. Hatuna pressure mpaka hivi sasa, kazi tushamaliza. Yeye alikupo mwanzo alifanya bingwa, ngoja tuje kumuonesha kwamba yeye alikuwa bingwa au bingwara. Fight hii ni ya sisi ni people, yani mnataraji kukutana. Yeye alikupo na kimbia hela, mtawi hela, kashapewa hela, lazima aje. Ani yeye sasa hivi kama anakuja anamfuata huko huko Kongo. Umempania. Namfuata huko Kongo na nakumpiga kavu kavu ofisini kwake. Japokuwa yeye jaji kama anaweza kunifunga anifunge. Kwa hali ilivyo umeshamstudy tena, umeshamsoma tena mpinzani wako? Tushamwangalia vizuri sana. Kuanzia mimi, kocha wangu Ibu Kinyogoli, captain wangu Ibrahim Clas, tumeshakaa tushamgugo, tushamwangalia staili yake yote. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki kusubiri tu siku ya ringi basi, lakini maandalizi yote yako salama. Katompa ni moja ya bondia wa aina yako, mabondia wagumu. Unapokutana na bondia mgumu, haiko mgumu, angepigwa pigwa, kapigwa mara mbili, kapigwa na Kirunda, akaenda kapigwa na Namibia, ana ugumu gani? Sema yule kidogo aliyokota Idimosi, aliyokota pochi kali yako Idimosi, ndio akapata kununulia tu zake nguo basi, lakini hakuna cha ugumu wote. Ana mechi ngapi kashinda? Alo kwenye fight yenu ya kwanza ni kama alibahatisha tu. Aliniona nimetoka kwenye mechi ngumu, nimesharogwa, nimeshafukiwa kwenye makaburi. Yule refari ashanichanganya kichwa, ashanipoteza. Kwa hiyo kakuta mechi hapa gawa. Sasa ngoja tuone hii tarehe 25. Kama kweli yeye mgumu, tutakutana tarehe 25. Sisi people, tarehe 25. Kapteni. Naam. Maneno mawili matatu kuelekea fight hii dhidi ya Katompa. Kama kempu, mmemwandaaje Dullah? Yani tushamaliza. Ninachosema kwamba Katompa akipiga atajua kupigwa sasa hivi ambacho hajaye kupigwa. Kote kapigwa lakini naona kuna guswa guswa. Lakini hajaye kupigwa, lakini kipigo cha kupigwa sasa hivi sasa kama atamaliza. Kwa sababu tumejipanga vizuri kama unavyoona Dullah, kama mtoto sasa hivi unamwona. Kwa hiyo yani yuko fit, yuko vizuri. Kwa hiyo yani chuma zaidi ya chuma. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tumejipanga vizuri kiakili, kinguvu na kila kitu, tuko fresh. Yaani hamna sababu yoyote ambayo itatufanya sisi labda sisi tupoteze mechi. Yaani ni knockout ambayo tushaiandaa tayari, iko kwenye daftari lake. Alikifika tu tufungulie ukurasa, bwana ukurasa wako ndio huu. Nafika mtia round ya tatu ya pili, biashara imeisha. Mapema tu. Mmempa sumu gani Dullah anaonekana kulitaka pambano? Bwana yani sumu alizopewa ni nyingi. Yaani sumu alizopewa mpaka natapika. Kwa hiyo hizo bakibakia kuja kumtapikia nani? Katompa. Kwa hiyo Katompa huko uliko, yani ukija hapa jua ushapigwa, unakuja tu hapa. Tunampa kazi tu refari kunyonyoa mkono tu juu kwamba naye mshindi mtu fulani basi. Yana ingewezekana naye angekaa kwa bwana nishapigwa refari atulie kwao, lakini kwa sababu atakaje angalia ajapime, kwa sababu alimkuta mara kwanza Dullah alikuwa katoka kwenye mechi ngumu, afile mtu kama unabidi upate muda kurelax, akaja relax vile na akabadilishwa bondia juu kwa juu ambaye yuko acheze na Katompa. Lakini sasa hivi kwamba tumejipanga, mechi imeendelea mapema, tumejipanga vizuri kwa mpaka ifika tarehe hiyo, tarehe 25 tumaliza pambano, tunarudi zetu nyumbani. Yaani mazoezi kazi ngumu tushaimaliza, kishabakia tu kwamba ni yani kurefresh tu kwamba bwana biashara imeishia hapo. Tarehe 25 afile muno asigare muno. Sasa hivi unajua inaitwaje hiyo? Mpapai mwali kambuli ya dikenye. Tukutane tarehe 25 afu ndakupata fili yake nini. Ngoja kwanza kocha kidogo. Weka kocha. Baada ya shughuli ya PTA, sasa shughuli ni ya Dullah Mbabe. Namna ambavyo umejiandaa, unaona nini kwa pambano lako zidi ya Katompa ambao nikamtafuta sana? Katompa si Mkongo. Huyu ndo mzalamu. Mzalamu anakwambia kidelemwali kivika.
Sasa kidile mwali kifika, sasa yule mwali tayari. Sasa yule ni mwali. Unaona sasa kama mwali huyu ndio bwana harusi. Eh, sasa bwana harusi. Kwa hiyo sasa yani mwali tayari, kwa maana hiyo sasa tunasubiri siku hiyo 25 tumpige vizuri yule mke wetu. Jiko linajileta Tanzania. Jiko lenyewe limekuwa linajileta mwenyewe. Usimuona huyu mwali ni jinsi bwana harusi alivyo hapa. Huyu ni bwana harusi. Umeona? Eh, kwa hiyo anakuja mwenyewe jiko. Sasa kama anakuja jiko nije kutupikia vizuri. Unaona? Dullah Mbabe yuko vizuri, tushampika vizuri yani kwamba yani hapa iko tayari kwa papa, kwa mapambano. Eh, sisi bwana tubahatishi hatuna mbambamba. Kazi anayo. Yesu anacheza sebene. Huko anapigwa ngoma ya Kizalamu huko. Kocha, kuna kitu gani kipi ambacho muandalie wa Tanzania kwa kutoka kwa Dullah Mbabe ili wakifika siku ya 25 wajue kweli kidile mwali kivike. Kitu ambacho tungumwandalia Katompa, Dullah Mbabe kabadilika, sio Dullah Mbabe yule. Ukisikia Dullah Mbabe, ikifikia yule sio Dullah Mbabe yule. Huyu ndio Dullah Mbabe sasa. Eh, sasa huyu Dullah Mbabe kwa sababu Dullah Mbabe jinsi ambapo alipopikika sasa hivi, umeelewa? Yaani kwanza katulia, karelax fresh, umeona kwamba hata ngumi zenyewe atazicheza vizuri kabisa. Yaani yule atapigwa ngumi kama mvua. Zamani tulikuwa tunacheza ngumi mkanyageni. Sasa hivi tumebadilisha mfumo. Tunaita ngumi utamu kunoga, aka no touch me. Tukutane harusi. Nachomaliza kwamba wasema bwana Dullah Mbabe sasa hivi, kwanza Dullah Mbabe sasa hivi ana relax afu ana hela. So Dullah Mbabe alikuwa na hela. Unataka naye omba, ana hela nyingi.